Ili tuweze kufanya website designing au website development katika kompyuta zetu, tunatakiwa kuwa na vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni web browser kwa ajili ya kutest hizi website zetu, na cha pili ni text editor ambayo hii tunaitumia kuandika code kwa ajili ya kudevelop hizi website zetu. Tutakuwa tukiandika code katika text editor na kuzitest katika browser. Sasa kwa upande wangu mimi ninapendelea zaidi kutumia Google Chrome kama web browser na Visual Studio Code kama text editor. Ni kweli kwamba ziko web browser mbalimbali kama vile Safari, Firefox, kuna Opera, ziko nyingi, Brave, Internet Explorer, Microsoft Edge, zipo nyingi. Lakini kwa upande wangu mimi ninapenda kutumia Google Chrome. Na ziko sababu nyingi, lakini moja kubwa kati ya hizo ni kwamba Google Chrome ni browser ambayo inapokea updates kwa speed kubwa sana. Kwa maana hiyo ni browser ambayo ina-adapt changes mpya katika teknolojia mara tu zinapotokea. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo inanifanya nipendelee zaidi kutumia Google Chrome. Lakini pia vile vile inazo tools kwa ajili ya kufanya debugging. Tutakielewa hicho kitu maana yake ni nini katika video za mbele. Na napendelea pia kutumia Visual Studio Code kwa sababu ni nyepesi, kwanza ni free na ina community kubwa, kwa maana ya kwamba pia nayo ni industry leading, kwa maana ya kwamba inapokea updates nyingi sana na community yake ni kubwa. Kwa hiyo inapotokea issue huwa ni rahisi sana kuwa fixed. Na ili tuweze sasa kudownload Visual Studio Code katika kompyuta zetu, utafungua browser ulionayo ambao unapenda kutumia. Tutaandika Visual Studio Code. Kiandika hivyo na kusearch, link ya kwanza kabisa itakuja ni code.visualstudio. Tutaenda kwenye download hapa, na kishafika kwenye hii page hapa, tuna nafasi sasa ya kudownload kulingana na kompyuta unayotumia. Kwa upande wangu mimi natumia Mac OS yenye Apple Silicon, kwa hiyo nita download hapa, nita click hapa na kudownload Visual Studio Code kwa ajili ya Mac OS. Lakini kama unatumia Linux, unaweza kutumia, kama unatumia Ubuntu, utatumia hii deb, na hali kadhalika kama unatumia Red Hat, Fedora au SUSE, uta click hapa ili kuidownload ile executable ya hiyo operating system husika. Lakini najua wengi wetu tutakuwa tunatumia Windows, kwa hiyo uta click hapa ili kuweza kudownload Visual Studio Code. Ni rahisi sana kuinstall. Ukisha click hapa ukaidownload, uta double click na kuhit next tu. Wewe piga next mpaka mwisho, utakuwa umekwisha kuinstall. Na kama unatumia browser nyingine sasa, tofauti na Google Chrome, utaandika Google Chrome download, halafu katika browser unaotumia, halafu baada ya hapo uta click link ya kwanza kabisa, na baada ya kufunguka una uwezo sasa wa kudownload Chrome, na automatically Chrome browser mostly ita detect operating system unaotumia, na ukiclick download ita download ile application kwa ajili ya operating system ambayo wewe unaitumia. Na hapo sasa uta double click kwa ajili ya kuinstall, na utafuata maelekezo yatakokuwa yakionekana katika screen yako. Ni rahisi sana, na endapo utakwama au utapata changamoto yoyote ile katika kuisetup environment yako kuinstall, basi usisite kuacha comment katika comment section hapo chini, ili wanafunzi wengine na mimi mwenyewe niweze kukusaidia katika kufanya setting up na installation ya hizi software. Google Chrome yenyewe ndio hii ambayo mimi ninaitumia. Ukikwisha kuinstall, unaweza kuifungua kama hivi, ikafunguka na unaweza ukaitumia. Na kwa upande wa Visual Studio Code yenyewe inakuwa na icon ya namna hii hapa, na ukiclick inafunguka kwa style hii hapa. Hii ndio application ambayo tutaitumia sana katika kuandika code, na pia vile vile hii ndio application ambayo tutaitumia katika kufanya testing ya kodi tutakazokuwa tukiziandika. Na kuanzia video inayofuata sasa ndipo tutakapoanza kuandika code. Kwa hiyo kama ulikuwa ukisubiri kwa hamu kuandika code, umefika wakati sasa wa mikono yetu kuanza kufanya kazi. Karibu.